Holy Spirit, please speak through me. Nimechoka. Nimechoka. Vitu mbaya. Na kabla mseme Henry si rapa, najua, nitasema tu wazi mi si rapa. Lakini niko na mobi ya kusena, nikisema nita compose wimbo kabla niweke verse, chorus, verse, chorus, times mbili, bridge na chorus. Message itakuwa watered down, kwa hivyo, niachini niseme, alafu mseme ni creativity yangu. Nimechoka, nimechoka sana na vitu mbaya za society yetu. Na kama unaona hizo vitu ni safi, basi tuseme Henry anachafua, anachafua. Nimechoka, nimechoka sana na vitu mbaya za society yetu. Na kama unaona hizo vitu ni safi, basi tuseme Henry anachafua, anachafua. First tuseme juu ya songs chafu. Mtaniuliza song chafu ni gani? Si ni opinion ya mtu. Kuna opinion right na wrong, zote ni opinion. Well, nah, wrong, umenoa. Kuna opinion zinasaidia binadamu na zingine zinatuvunja. Zile zinasaidia ni poa, ni poa. Zile zinavunja ni mbaya. Unajua wasee ndio utoa hizo wimbo, alafu zikihit juu ya culture shock wanajisikia successful. Success ni kuachieve your goals, kujiendeleza in life na goals zako, kuhelp watu wengine na goals zako, na kuachia watu hii legacy poa na success yako. Unafikiri kuna mtu hiyo penda kununuliwa lebo na pesa za kuiba ama ganji za matusi? Hakuna. Radio, TV, ma 3, PSV zote, ma website, ma musician na governor wote. Stopini hii uchafu. Vile society yetu, you capitalize on sex. Ungedhani kinaguka na shosho hawakudu hivo. Unafikiri mbuyu na masako walitoka? Sex, lazima itreatiwe na respect. Iko lakini ni siri ya watu wawili, na wale watu wana wa approach kama counselor, doctor, pastor, that's my take. Kitu ingine, unanita manyama na bado unanikatia. Unanitatii na bado unataka kunioa. Nikupikie, nikupende, nikuzalie watoi. Na pia mamanzi, mbona si uenda concert za watu wanatutukana? Tunafungua station inacheza matusi kwetu. Unaingia matria Concordia na kudharau, na wanacheza songs zinakupaka matope, okay. Alafu unarudi unavutia hiyo song, we wacha. Nimechoka tu sana na vitu mbaya za society yetu. Na kama wewe unaona hizo vitu ni safi, basi tuseme Henry anachafua, anachafua. Nimechoka, nimechoka tu sana na vitu mbaya za society yetu. Na kama wewe unaona hizo vitu ni safi, basi tuseme Henry anachafua, anachafua. Alafu sasa pia nimebweka na watu wanasoma vitabu kadhaa, alafu anajidai wamesoma. Hawajui masomo ni one thing na wisdom ni another. Sasa wengine wanasomea cha mbele majuu, alafu wanakuja na ma accent za kutisha. Sina problem na accent ya mlami, lakini usitumie kutufunza homosexuality, lesbianism, divorce, vitu zingine zinatu break. Ati mtoi afai kuchapwa, sisemi tuumize watoi, lakini majority wetu tulichapwa, tukaduho, tukastay away from wrong company drugs. Iko vile tunaweza make sure wale wanaumiza watoi wanastopiwa, na wale wanalea watu hii wako protected. Nimechoka, nimechoka tu sana na vitu mbaya za society yetu. Na kama wewe unaona hizo vitu ni safi, basi tuseme nini? Henry anachafua, anachafua. Nimechoka, nimechoka tu sana na vitu vile mbaya za society yetu. Na kama wewe unaona hizo vitu ni safi, basi tuseme Henry anachafua, anachafua. Sadly, wengine wana campaign tusiseme God, God ametubless. Cheki, watu huomba na God husikia na anaanza. My life is a testimony of answered prayers. Nikisema God ameni bless, reporter anasema Lady Luck ametusmailia. Lady Luck ni rorong gani? Anatoka wapi? Ni sister nani? Na anaishi wapi? Pia nitase, tusi disrespect the church. Imeestablish mahosi, tumetitiwa na manans. Missionaries walitufunza hata kama wengine walikuwa na sinister motives. Waliestablish education mob. Walituteach discipline, na hizo teachings za Bible zimetusaidia kujirespect vile tumeziacha, si unaona? Unhappy homes ni mob. Crime inapanda, hata kauzi arespect mwanamke, anamwibia alafu anamrape. Mi nasema teach Bible, karao hawezi kushika thoughts, imagination ya mtu mbaya. Lakini Bible inamsha conscience, alafu conscience inashika thoughts mbaya. Nimechoka, nimechoka tu sana na vitu mbaya za society yetu. Na kama unaona hizo vitu ni safi, basi tuseme Henry anachafua, anachafua. Nimechoka, hata nalia tu sana na vitu ni mbaya kwa society.
society yetu. Na kama uno na hizo vitu ni safi, basi tuseme hengi anachafua, anachafua. Mimi ni mpole sikatai, lakini kunyamaza si kusema sionangi vitu. Na kama hii song ni harsh, Jesus alisema ame bring sword ya kukasha relationships. Nime record na Mike Sakato jua na keep testimony ya kufuata Christ. Kabla niende majuu, hii ni song ya Kenyans na wale watu wanaelewa sheng. Kama hawelewi, uliza neba, wacha nifike tu hapo. Ukitaka interview, interview fan wa hit track. Na we fan, kama unasikia hii song inakutetea, do hivi eh. Ivotie, upeane jina yako, alafu ulive right. Tuona nini na God to bless kwa huruma yake jujo. Sini masina. Oh, wewe ngoja. Jesus you save hearts za men. No matter your background eh, ataleta peace kwa hati yako. Najua wengine wetu hatuwezi kana ourselves, lakini Jesus akikam into our heart, tunaweza ishi na peace. See ya. Bye. Zamula, I'm sorry, let me do that again.